بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد، يقول الشيخ محمد عفيفي الباجوري المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى في نور اليقين في سيرة سيد المرسلين عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم: ما أكرمه الله به قبل النبوة، ما أكرمه الله به يلي علي كريم قايو الله قبل النبوة قبل يوتومين أتى يتاجى ما أبايو الله جل وعلا أمم كريم قايو متمواك صلى الله عليه وسلم قبل يكون يوتومين. Kuna mambo mbalimbali ya takrima na utukufu na kumkweza mtume wake sallallahu alaihi wasallam aliyompa kabla ya kumpa utume. Anasema awwalu minhatin min Allah, tunu ya kwanza kutoka kwa Allah, ma hasala ni ile iliyopatikana, min albarakati, katika baraka, ala ali halima, wa familia ya Halima. Tunu ni kitu cha thamani anachotunukiwa mtu. Kwa hiyo walitunukiwa familia ya Halima mambo ya thamani ambazo ni baraka. Alladhina kana mustaridhan fihim, familia ya Halima ambao alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kunyonya kwao, alikuwa ni mwenye kunyonya akinyonyeshwa na Halima Saadia. Faqad kanu qabla hululihi binadihim mujdibin, walikuwa kabla ya kushukia katika wangu wao au katika viwanja vyao, mujdibin ni wenye ukame, yani ilikuwa ardhi yao ni yabisa, ardhi yao ni kavu kame, haina rutba, hakuna mvua. Kwa kabla ya mtume sallallahu alaihi wasallam kushuka katika viwanja vyao katika mji wao, walikuwa ni mujtibin, ni wenye ukame. Falamma sara bainahum, wakati alipokuwa baina yao, sarat ghunaimatuhum taubu min mar'aha, sarat ghunaimatuhum, vikawa vijibuzi vyao wale wanyama wao. Fasarat ghunaimatuhum, vikawa vile vijibuzi vyao au vinyama vyao, taubu mimma raaha, vinarejea kutoka katika malisho yake. Taubu vinarejea, aba ya ubu, aiban rajian, aibin aibun, wenye kurejea, yani rajiun. Kwa hiyo taubu mimma raaha, vinarudi kutoka katika malisho yake. Wa inna adhra'aha latasilu labana, na hakika viwele vyao vinachirizika maziwa, viwele vile vya maziwa vinachirizika maziwa. Yani wakawa sasa wanyama katika kheri, wanarudi kutoka malishoni, maziwa yamejaa mpaka yanachirizika kutoka kwenye vile viwele. ويرحم الله البوسيري حيث يقول في همزيته، الله امرهم والبوسيري وقت aliposema katika hamzia yake, kwa sababu busiri huyu ndio yule mwenye burda unaoita alburqa, si burda ya kabi, burda yake ni ya amin tadhakkuri jirani bidhi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami, burda hiyo ambayo imejaa mambo mengi katika taamat, bid'a nyingi na shirkiyati zimejaa katika burda hiyo ya Albusiri. Kwa hiyo pia ana kitabu yetu Ahamzia Abiyati katika aliyosema, asema wa idha sakhara al-ilahu unasan bi sa'idin fa innahum su'ada, na pindi akimdhalilisha Allah, wa idha sakhara al-ilahu unasan, na pindi akiwadhalilisha Allah watu, lisaidin, kwa ajili ya kumtumikia mtu mtukufu au mtu mwema, fa innahum suada, basi hakika wao ni wema. Na Allah subhanahu wa ta'ala
akikudhalilisha katika jambo na katika kumtumikia mtu mwema au kukitumikia kitu chema, basi na wewe unakuwa mwema. Kwa hiyo watu wa Halima walikuwa ni wema kwa sababu walimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwema. Wa idha sakhara al-ilahu unasan, na pindi atakapowadhalilisha watu kwa atakapowadhalilisha Allah watu lisaidin, kwa ajili ya kumtumikia mtu mwema, fa innahum suada, basi hakika na wao ni wema. Thumma aqaba dhalika ma hasal, kisha akafuatishia hilo lile lilopatikana min shaqqi sadrihi, na kupasuliwa kifua chake. Thumma aqaba dhalika, kisha akalifuatishia hilo hili la kupewa baraka na khairi kwa familia ya Halima, akafuatishia suala la kupasuliwa kifua chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma aqaba dhalika, kisha akalifuatishia hilo mali li ambalo hasali lilipatikana min shaqqi sadrihi, kupasuliwa kifua chake. Wa ikhraji hadhi shaitani minhu, na kulitoa na kuitoa sehemu ya shaitani kwake yeye, akatolewa sehemu ya shaitani. Kila mwanadamu huwa na sehemu ya shaitani katika mwili wake. Kwa hiyo akaja malaika wakampasua wakaitoa ile hadhi ya kishaitani. Walaysa hadha bil ajib, na halikuwa hili ni geni, halikuwa hili ni la ajabu. Walaysa hadha bil ajib ala qudrati Allah ta'ala, na halikuwa hili ni la ajabu juu ya uwezo wa Allah hali ya kuwa ametukuka. Faman istabada dhalika, mwenye kuliona mbali hilo, yani aliona kwamba ni jambo lisilowezekana. Man istabada dhalika, mwenye kuliona mbali hilo, kana qalilan nadhari, anakuwa ni mchache wa kufikiria, anaona kwamba jambo hili liko mbali, liwezekani, liko mbali na akili. Vipi mtu apasuliwe kifua chake? La yaarifu min quwwati llahi shay'a, hajui kuhusu nguvu za Allah kitu chochote. Kama ikiwa hapo zamani watu walikuwa hawajaona haya, lakini sasa yapo, watu tu wa kawaida na mikasi yao na makoleo yao wampasua mtu, wakatoa na wavitoa kwa operation, wakamshona akarudi kama alivyokuwa. Vipi jambo hili liwe limetakiwa na Allah tabaraka wa taala, khaliqus samawati wal ard, aliumba mbingu na ardhi wa ma bainahuma? Kwa hiyo si jambo geni wala si jambo la ajabu. Lianna kharqa al-adati lil-anbiyai, kwa sababu kwenda kinyume na ada kwa mitume, laysa bil-amri al-mustahdathi, si jambo lenye kuzushwa, wala al-mustaghrabi, wala si jambo lenye kuonwa geni. Jambo likawa linafanyika limekwenda kinyume na ada, manabii wakawa wanafanya mambo kinyume na ada, na kama tulivyoona katika baadhi ya muujizati al-anbiya, Nabiullahi Salih alayhi salatu wassalam alimtoa ngamia jike kutoka kwenye jiwe. Toa ngamia, akamtoa ngamia jike. Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, kama atakavyoeleza hapa, alimsahilishia Allah tabaraka wa taala, akiangusha fimbo yake inageuka kuwa nyoka, akiikamata inarudi kuwa fimbo, wahakadha. ومن المكرمات الإلهية, na miongoni mwa mambo matukufu ya Allah, karama zile alizomkirimu Allah mtume wake sallallahu alaihi wasallam, taskhiru alghamamati lah, ni kudhalilishwa kiwingu kwa ajili yake. Wa min almakrumat, na katika mambo yenye kukirimiwa, alilahiya au mambo matukufu ya Allah, taskhiru alghamamati la, ni kudhalilishwa kiwingu kwa ajili yake. Fi safarihi ila shami, katika safari yake ya kwenda Sham, Allah alimdhalilishia. Hatta kanat tudhilluhu, mpaka kikawa kiwingu hicho kinamfunika yeye. Hatta kanat tudhilluhu, mpaka kikawa kinamfunika yeye. Fi yawmi saifi, katika siku ya joto kali, siku ya kiangazi, mchana wa kiangazi, jua kali, jua kiangwani, kinakuja kiwingu kinamfunika mtume sallallahu alaihi wasallam. La yashtariku ma'ahu ahadun fil qafila, hashirikiani pamoja na yeye yoyote katika msafara, afunikwa yeye peke yake. Kama rawa dhalika, kama alivyolipokea hilo
ميسرة غلام خديجة، ميسرة متوم أو كجان وخديجة، الذي كان مشاركا له في سفره، أما يكون من يكشركان يكتك سفريك، ميسرة كي يكسمولي هو محمد هو يكتنبيا كن يجوا كيوين كجاجة كمفنك ييتو. وهذا ما حببه إلى خديجة، نهيلي nikatika lile lile mpendeza lile mpendeza Khadija ani akampenda mtume sallallahu alaihi wasallam hata khatabathu li nafsiha mpaka akamposa yeye mtume kwa ajili ya nafsi yake. Khadija akamposa mtume sallallahu alaihi wasallam wa tayaqanat na akayaqini anna lahu fil mustaqbal sha'na, kwamba ana yeye katika mustaqbal jambo kubwa, kwamba huyu ni mtu atakuwa na jambo kubwa, huyu ni mtu mkubwa huyu. ولذلك لما جاءته النبوة نقصبب هيو وكاتو لبومدية يوتومي لبومدية متومي صلى الله عليه وسلم وتومي لبوليتي وتومي كانت أسرع الناس إيمانا به ألقوا خديجة ديو مبسي زيدي وواتك وكم وميني دي أمتو موانزو لموميني متومي صلى الله عليه وسلم. ولم تنظر آية أخرى زيادة على ما علمته نها كنغوجيا موجزة مينجيني أو ألامة مينجيني زيادة يلي أليو يجوا من مكارم الأخلاق كتك تبية أوف يلي يلي أنو يجوا كم توشكونا كوليه لنبيه. ولم تنظر وسابوا نظر ينظر كوا متعديش وكوا إلى إنما أنا يا أبصار أميونا لكي كي وهيفي بس نكون معنا يا انغوجيا. هل ينظرون إلا أن تأتيهم هوا انغوجي، لكن فلا ينظرون إلى الإبل هيفي هوا تزامي بسبب تعريشك وإلى. وما سمعته من خوارق العادات نيالي أليو يسكيا كتك ينك كخلف آدا. وما سمعته ليالي اليسكية خديجة من خوارق العادات كتك ينك خلف آدا. ومن منن الله عليه نم ينظون ونعمة الله زلزك جوياك امتومه صلى الله عليه وسلم. ومن منن الله عليه نم ينظون ونعمة الله زلزك جوياك امتومه صلى الله عليه وسلم ما كان يسمعه من السلام عليه ni yale aliyokuwa akisikia nayo ni kusalimiwa juu yake min al-ahjari wal-ashjari na miti na mawe na miti. Mawe alikuwa akimsalimia, miti ilikuwa ikimsalimia. Fakana idha kharaja li hajatihi abada, alikuwa akitoka kwa ajili ya haja yake anakwenda mbali. Yani kwa Waarabu katika miji yao tu majangwani ni kama vile watu wa pwani, yani sehemu za baharini. Ghaliban zamani watu hawakuwa na vyoo, kwa mtu akitaka kwenda haja anakwenda pwani huko, na wao wakitaka kwenda haja wanakwenda kwenye majangwa huko mbali. Hawakuwa wakiweka vyoo vyao hizi haja kubwa ndani, wanakwenda mbali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokwenda haja abada, anakwenda mbali, hata la yara binaa, mpaka haoni jengo lolote, nyumba zote aone hata moja. Wa yufdhi ila shi'abi, na anamalizikia vichochoroni katika njia za majabalini. Yani wa butuni al-audiya, na katika na ndani ya majangwa. Fala yamuru bihajarin wala shajarin, halipitii jiwe lolote wala mti wowote. Illa sami', isipokuwa anasikia, as-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah, sala na salamu zijuu yako ya Rasulullah. Kuthibiti kwa lafdhi hili kwamba alikuwa akisema hivi inahitaji dalili, lakini kweli ilikuwa mawe na miti ilikuwa yakimsalimia. Sasa ni salamu hii, assalamu alayka ya Rasulullah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa lafdhi hilo hasa linahitaji kuthibitishwa kwa dalili, lakini ilikuwa mawe yakimsalimia. Kana wa kana altafitu an yaminihi wa shimalihi wa khalfihi, na alikuwa akizunguka kizungusha uso kuliani kwake na kushotoni kwake na nyuma yake. Fala yara ahada, hamuoni yoyote. Wakad haddatha bidhalika an nafsi,
na amelizungumzia hilo kuhusu nafsi yake. Hadithi imepokewa na Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 2277, hadithi ya Jabir bin Samura radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inni la a'rifu hajaran bi Makkata, hakika mimi nalijua jiwe moja kule Makka, kana yusallimu alayya, lilikuwa likinisalimia mimi, qabla an ub'ath, qabla sijapewa utume, inni la a'rifuhu al'an, hakika mimi nalijua hivi sasa pale Makka kuna jiwe lilikuwa likinisalimia nikipita, assalamu alaykum ya Rasulullah au assalamu alaykum wa rahmatullah mathalan, jiwe lilikuwa likimsalimia mtume sallallahu alayhi wasallam Makka. Asema wa inni la a'rifuhu al'an, mimi nalijua hivi sasa, nikiambiwa jiwe gani nitakwambia hili hapa. الحديث عند مسلم من حديث جابر بن سامورة ويجامو هل يكسلمي ونبيتي أو ماوي هل لمتوكيا كتك زم زمتومي صلى الله عليه وسلم لمتوكيا متومي صلى الله عليه وسلم نهيني كتك مكرمات الإلهية التي أكرمها الله تبارك وتعالى على نبيه صلى الله عليه وآله وسلم وهي من أعظم المنن وهي من أعظم المنن. طيب وليس في ذلك كبير إشكال وليس في ذلك كبير إشكال يعني وليس كبير إشكال في ذلك نهكونا مشكل مكوب وكتك هيلو. فقد سخر الله الجمادات للأنبياء قبل أل بذلليش الله بسيبقونا وحاي وظاهر جمادات جمادات نفيتو بسيبقونا وحاي وظاهر فسيرهيمو تكون بورا زايد كل يوم كسمة في سيفك ولا وحاي كبيس جمادات نفيوم به أو فيت وما به فينا وحاي كظاهر وكون لبده في كوي كما في الماوي أو كظاهر يا في بموي لكن فينا وحاي دنياك سيكون به فينا وحاي كبيس ولا فينا وحاي تسيو جواسس كي أنا سمع Allah amevidhalilisha visivyokuwa na uhai wa dhahir kwa mitume kabla yake. Faasa Musa, ile fimbo, fimbo ya Musa, iltaqamat ma sanaa saharatu Firaun, ilimeza, ilivimeza vile ambavyo vimetengenezwa na wachawi wa Firaun. Asa Musa, faasa Musa, fimbo ya Musa التقمت إلي في ميزة ما في لأمباب صنع سحرة فرعون وما في تنجنيزة وتاي وفرعون بعد أن تحولت حية أو حية تسعى بعد أن تحولت العصا حية تسعى بعد يكوب بديك كجوكا كوا نيوكا من يكون دمبيو نيوكا أنا يكون دمبيو. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا, توبا كيلتوبو katika mkono wako wa kuume kitameza vile walivyovitengeneza, kwa sababu hivi vyote vilivyofanya ni uchawi mtu. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى, hakika yale ambayo wameyafanya ni vitimbi vya uchawi, vitimbi vya wachawi, na wachawi hawafaulu kwa namna yoyote atakayokuja. Kwa hiyo fimbo ya Musa ilibadilika ikawa nyoka, tena joka la kisawasawa, ikameza vile vijihibali na isiji zao, vikamba kamba vyao na vijifimbo ambavyo wao walifanya kiini macho kwa watu, mazingaombo, wakaonyesha kana kwamba ni nyoka hivi, lakini alipoangusha Musa fimbo yake likawa joka. Sasa joka lile likameza fimbo zote na kamba zote za wachawi. Ha, thumma rajaat kama kanat, kisha ikarudi fimbo ile kama ilivyokuwa. Walamma daraba biha alhajar, na wakati alipopiga kwa fimbo hiyo jiwe, nabaa minhu almaa, yalibubujika kutoka kwenye katika jiwe hilo maji,
اثنتي عشرة عينا ملزام كمين بي كتك في شوالي في زماني في شوالي في ملزام ناو نزيدي تشمتشم ملزام مراكي تشمتشم لكي امتاني هكيبو يجو كيقوتي تشمتشم كي ملزام كمين بي فنبع أسما نبع منه yakabubujika kutokana iwe hilo almau yakabubujika kutokana iwe hilo almau maji ithnatai ashrata aina milizamu kumina mbili kwa sababu aliambiwa wa idhi istasqa Musa liqaumihi faqulna dhribbi asaka alhajar famfajarat minhu ithnata ashrata aina kad alima kullu unasi mashrabahu kumbuka alipoomba unyeshelezo Musa kwa jamaa zake tukamwambia ipige fimbo yako katika jiwe piga alipopiga ikapasuka katika jiwe lile milizamu 12 kwa idadi ya koo zile na makabila ya Bani Israeli na kila kabila likasimama katika milizamu yao ili watu wasiokapigana kila watu wakienda kwenye chemchemu yao kad alima kullu unasi mashrabahu kulu washrabu min rizqillahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin kwa hiyo anasema likulli sibtin kwa kila kabila au kila koo min asbati bani israila aina miongoni mwa koo zile za bani israili ikawa ina milizamu moja وكذلك غيره من الأنبياء لكما هبوا سيقوها وكتك متومة سخر الله لهم ما شاء من أنواع الجمادات كما وذلليشي الله كل أنا شكتاك كتك أين ملمالي زا ذيت في سيفن وحي وظاهر لتدل العقلاء إلي في فهميشي وفي فهميشي من يأكيلي على عظيم قدرهم وخطارة شأنهم ديو يوكبوا wa cheo chao na ukubwa wa hali zao khatara kwa maana ya ukubwa wa khatarati shanihim ay idhama shanihim na ukubwa wa hali zao falyu'adhdhil mu'adhdhin tayyib tabshiru at-taurati bihi kutoa bishara taurati kwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tabshiru at-taurati bihi kutoa bishara taurati kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakueleza kwamba hata taurati yani taurati ya Musa taurati iliyoteremshwa kwa Musa alaihi salatu wassalam imetoa bishara juu ya ujio wa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anzalallahu taurati ala Musa ameiteremsha Allah taurati وموسى محتوية على الشرائع التي هل يكون ينجب كسان شريعة أمبازو تناسب أهل ذاك الزمن زين نسبيانا نوات وزمهيز أنزل الله التوراة على موسى لترمش الله توراة يا موسى محتوية على الشرائع هل يكون ينجب كسان شريعة التي تناسب أهل ذاك الزمن ambazo zinanasibiana watu wa zama hizo sheria zilizokuja kwenye Taurati zilikuwa zinanasibiana watu wa zama zile walawaha fiha bidhikri kathiri min al-anbiya na akaishiria Allah katika hiyo Taurati kwa kuwataja mitume wengi au wengi katika mitume alladhina alima Allahu annahu sayursiluhum ambao Allah alijua kwamba atawatuma فمما جاء فيها تبشيرا برسولنا الكريم نميونغوني ويليه ليوكوجا كتك هيو تورات واجليكم بشريا متميمتم تكوفوا خطابا لسيدنا موسى عليه الصلاة والسلام لتمكو أو كلكم سميشا بناويت موسى عليه الصلاة والسلام نهي اللي كتك كمبكم بلتورات kuanzia 18 mpaka 21 kumbukumbu ya Torati 18 mpaka 21 hapo ametaja pia imekuja
وسوف أقيم لهم نبيا مثلك من بين إخوتهم. لكن kwa ile ya Kiswahili ya sasa inavyosomeka nasema nitawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao, nitawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao kama wewe. Sasa ndugu zao Mayahudi ni kina nani? Mayahudi ndugu zao ni Waarabu. Waarabu ni watoto Ismail na Mayahudi ni watoto wa Ishaq. Kwa hiyo anamwambia Musa, nitawaletea mimi mtume ambaye anatokana na ndugu zenu. Ndugu zenu yani Waarabu. Kwa hiyo imekuja na nitawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao kama wewe, yani kama wewe Musa. Nami nitaweka maneno yangu katika kinywa chake, naye atasema nao yote nitakayomwamuru. Ndio haya anasema, wasawfa uqimu lahum nabiyan mithlaka min baini ikhwatihim, nami napunde nitamsimamisha nitapeleka kwa wao nabii aliye mfano wako ambaye anatokana na ndugu zao. Wa aj'alu kalami fi famihi, na nitaweka maneno yangu katika kinywa chake. Wa yukallimuhum bikulli shay'in amuruhu bihi, na atawasemesha wao kwa kila jambo nitakalomwamrisha yeye kwangu. Waman lam yuti kalamahu alladhi yatakallamu bihi bismi, na yule ambaye hatatii maneno yake ambayo atayazungumza maneno hayo kwa jina langu. Fa ana alladhi antaqimu minhu, basi mimi ndiye nitakayemwadhibu. Kule kwenye Biblia imekuja mimi nitamtaka ajibu, fa antaqimu minhu, lakini ambaye mimi ndiye nitakayemwadhibu. Kisha anasema fa amma an-nabiyyu alladhi yajtari'u 'alayya bil kibriya'i, ama nabii yule ambaye atafanya ujasiri juu yangu kwa kibri, wa yatakallamu bismi, na akazungumza kwa jina langu, bima lam aamuru bihi, kwa lile ambalo mimi sikumwamrisha, ni nabii wa uongo, au bismi alihatin ukhra, au kwa jina la waungu wengine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, falyuqtal, basi huyo na auawe. Kule katika Biblia kawaida imeandikwa basi na afe, lakini fal yuqtal la awawe. Wa idha ahbabta an tumayyiza baina an-nabiyyi as-sadiqi wal kadhib, na ukitaka kupambanua baina ya nabii wa kweli na nabii wa uongo, fa hadhihi alamatuk, basi ni hizi alama zako, anna ma qalahu an-nabiyyu bismi rabbi, kwamba lile atakalolisema nabii kwa jina la Bwana la Allah, wa lam yahduth, halafu halikutokea, fahuwa kadhib, basi huyo ni mrongo. Akisema kutakuja hili na hili na hili, kama hama nabii wengine wanaobashiri wakaitwa manabii, wakawatabiri mpaka marais kina TB Joshua kwamba fulani atakuwa rais, alafu bila haya yule fulani alisema atakuwa rais hakuwa, alafu akaja hivyo hivyo wakati kachaguliwa mwingine. Sasa wewe ulisema wewe umezungumzwa kwa maono kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Sasa asema yoyote atakayekuwa atakayetabiri hivyo alafu jambo halikuwa, huyo ni nabii wa uongo, si mkweli, si mkweli. Fahadhihi alamatuka anna ma qalahu an-nabiyyu bismi rabbi wa lam ya'dhif fahuwa kadhibun, yuridu ta'dhima nafsihi, anataka kuiadhimisha nafsi yake. Walidhalika la takhshahu, na kwa sababu hiyo basi wewe usimwogope, usimwogope mtu huyo ni mrongo. Haya, wayakulu liyahud, na wanasema Mayahudi, inna hadhihi albisharata liyusha bin nun, wanasema bishara hii wao watakukupesha kwamba isiwe ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasema utabiri huu ubashiri huu ni wa Joshua mwana wa Nuni, khalifati Musa alaihi salatu wassalam, ambaye ndiye khalifa wa Musa alaihi salatu wassalam. Ma annahum, pamoja na kwamba wao, kanu yantadhiruna fi muddati almasihi nabiyan, walikuwa wakingojea katika muda wa Masihi Isa nabii, yani habari za Joshua mwana wa Nuni ilishapita na kadha, ashakuja Isa ibn Maryam ameondoka. Sasa wamekaa wanasubiri nabii kwa ubashiri huu uliotajwa, lakini tu kwa ajili ya kutaka kulikopesha ili jambo, wasema haya maneno yalikuwa yanamtabiri Joshua bin Nun au Joshua mwana wa Nuni.
asema ma annahum kanu yantadhiruna fi muddati al-masih nabiyan akhar ghayra al-masih, pamoja na kwamba wao walikuwa wanamngojea katika muda wa masihi nabii mwingine asiyekuwa masihi Isa. Fa innahum arsalu li Yuhanna al-Ma'amadan, kwa sababu wao walipeleka ujumbe kwa Yohana Mbatizaji. Al-Ma'amadan Mbatizaji, arsalu li Yuhanna al-Ma'amadan, walipeleka ujumbe kwa Yohana Mbatizaji. Yahya, walimtuma Yahya. Yasalunahu an nafsi, wanamuulizia kuhusu yeye mwenyewe. Faqalu lahu anta Ilya, wakamwambia wewe ndiye Jehova. Faqala la faqalu anta al-masih, wakamwambia wewe ndiye masihi. Faqala la faqala anta an-nabiy, wakamuuliza tena wewe ni nabii. Qala la faqala la, akasema hapana. Faqalu ma baluka idhan tu'ammid, wakamuuliza basi ni lipi jambo lako na hali ya kuwa wewe unabatiza, unatoa ubatizo wewe, vipi unabatiza watu wewe? Ma baluka, ni ipi hali yako? Idhan tu'ammid, kawa wewe unabatiza. Idha lam takun Ilya wala al-masih wala an-nabi, ikiwa wewe siye Ilya wala siyo Kristo Yesu Isa wala si huyo nabii, si huyo nabii huyo Muhammad, wala nabii wala si nabii yule. Haya yametajwa katika Injili ya Yohana 1:24 mpaka 25. Fahadhihi tadullu ala anna at-taurata tubashiru bi Ilya wal masih wa nabiyyin, kwa hiyo hii inafahamisha ya kwamba Taurati inambashiri Ilya, inambashiri Masih na nabii, nabii wa nabiyyin lam yati, na mtume ambaye hajakuja hatta zamani al-masih, mpaka katika zama za Masih. Thumma inna at-taurata taqulu fi sifati an-nabiy, kisha hakika Taurati inasema kuhusu wasifu wa nabii huyo, innahu mithlu Musa, kwamba huyo ni mfano wa Musa, kwa sababu Taurati hasa inamwambia tutawainulia wao nabii kutoka katikati ya ndugu zao kama wewe, kama wewe mithluk. Waqad nassat fi akhir sifri tathmiya, na imeelezea wazi katika sifri ya tathmiya, katika at-takwini ni mwanzo, tathnia ni nini? Imetoka kidogo, ina majina yake haya. Ala annahu lam yakum fi bani Israila nabiyun mithla Musa, kwamba mambo yalivyo hakupatikana, hakusimama katika bani Israil nabii yoyote aliye mfano wa Musa, hakuna. Wa warada hadhihi al-bishara anna an-nabiyya alladhi yaftari ala Allah yuqtal, na imekuja bishara hii katika bishara hii kwamba nabii ambaye atamzulia Allah atauawa. Nakaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala yuqtal. Wa yushbihu dhalika fi alquran qawluhu ta'ala, na linafanana hilo katika Qur'ani kauli yake ta'ala fi surati alhaqa, katika surati alhaqa, walau taqawwala alaina, na lau alituzulia uongo juu yetu baadhi ya aqawili, baadhi ya maneno, lau walizua juu yetu baadhi ya maneno, la akhadhna minhu bil yamin, basi tungemkamata yeye kwa mkono wa kuume, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungemkata yeye mshipa wa moyo, alwatini yule mfupa, mshipa wa moyo tungeukata sisi. Haya, kisha anasema wa nabiyuna sallallahu alayhi wasallama makatha baina a'da'ihi al-alidda, na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikaa baina ya maadui zake wakubwa, min mushrikin, ambao ni washirikina wayahuda na mayahudi, 23 sana, miaka 23, yaduuhum fiha ila Allah, anawalingania wao katika miaka hiyo kwa Allah. Wa maa dhalika asamahu Allah minhum, na pamoja na hivyo alimchunga yeye Allah dhidi yao, Allah alimlinda dhidi yao. وأنزل عليه تطمينا لخاطره, ما كترمش جوياك وعدل يقوت ليز ميواك, والله يعصبك من الناس, لا الله أتكو هفاذ ويوذيب يوات تقولين يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك, وإن لم تفعل فما بلغت رسالته,
والله يعصمك من الناس والله لا يهدي القوم الكافرين. والله يعصمك من الناس. أكان يعجز الله وهو القادر على كل شيء؟ يه alikuwa anashindwa Allah na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuweza juu ya kila kitu? Ayuaqiba man, kumwadhibu yule ambaye yansibu ilayhi, ananasibisha kwake ma lam yaqul, ambayo hakuyasema. Wa huwa alladhi qala, na yeye ndiye ambaye amesema. Am yaquluna iftara ala Allahi kadhiba, bali wanasema amemzulia Allah uongo. Fa in yasha illahu yakhtim ala qalbik, akitaka Allah atapiga muhuri juu ya moyo wako. Wayamhu Allahu albatil wa yuhiqqu alhaqqa bikalimati, na ataifuta Allah albatil batil wa yuhiqqu alhaqqa, na ataithibitisha haqqi bikalimatihi, kwa maneno yake. Innahu alimun bidhati sudur, hakika yeye ni mjuzi wa yaliomo katika nyoyo, katika vifua. Wa qad akhbaratna hadhihi albishara, na hakika imetuelezea bishara hii. Anil alamati allati, kuhusu alama ambayo. Naarifu biha sidqa nabiyyi min kadhibihi, tutajua kwa alama hiyo ukweli wa mtume na uongo wake, kwamba huyu ni nabii wa kweli au nabii wa uongo. Wa hiya al-ikhbaru bima sayati, nayo ni kutolea habari yale atakayokuja. Wa kad akhbara an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam an ashiyaa, na hali ya kuwa ametoa habari mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mambo mengi. An ashiyaa kathiratin, kuhusu mambo mengi. Fahadathat kama akhbara anha, yakatokea kama alivyoelezea sallallahu alayhi wasallam. Wa minha ma la yanfa'u ma'ahu alhadath, na kuna katika hayo yale ambayo haisaidii kitu pamoja na yeye. Dhana dhana, kudhania dhania, alhadath. Watakhminu, na kukisia. Yani kuna mambo ambayo huwezi kutumia dhana dhana zako tu au kukisia kisia. Kalikhbari, kama vile kutoa habari. Bi anna ruma sayaghlibuna ba'da qahrihim alfursa, kwamba warumi watashinda baada ya kuwashinda kwao wafursi. Kwamba warumi baada ya kuwa wameshindwa na wafursi, na wao itafika wakati watashinda. Bi anna ruma sayaghlibun, kwamba warumi watashinda. Baada an qaharahum alfursu qahran shadida, baada ya kushindwa kwao na wafursi kuwashinda kukubwa. Hatta kadu yahtalluna alqustantiniya, mpaka walikurubia kuitawala alqustantiniya, asimata mulkihim, ambayo ndio mji mkuu wa ufalme wao huko Uturuki. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'ani kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akasema alif lam mim ghulibat ar-rum, alif lam mim, wameshindwa warumi. Fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasri llahi yansuru man yasha'u wa huwa al-azizul ar-rahim. Nukuja katika surati Rum kwamba warumi nao watashinda. Wakishinda warumi, waislamu waumini watafurahi, kwa sababu waliposhinda wafursi washirikina wa Maka walifurahi, kwa sababu wale wafursi wa Ajemi wa Kiirani wale ni washirikina wakiabudu moto, wanaabudu mizimu. Sasa wenye kuabudu mizimu wenzao watu wa Maka wakawa wanafurahi walipowashinda Warumi. Warumi ni wao ni ahlul kitab, wana kitabu kutoka mbinguni, Taurat, wana Injili. Kwa hiyo waislamu wao watafurahika kwa sababu hawa ni watu wa kitabu wenzao, watafurahika kwa hilo. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawapa bishara kwamba wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasri llahi yansuru man yasha'u wa huwa al-azizu ar-rahim. Ha, sasa anasema fal-ikhbaru idhan bi anna ar-ruma sayarudduna ma fuqida minhum, kutoa habari ya kwamba warumi watayarudisha yale yaliyokosekana kwao. Baada bid'i sinin, baada ya sehemu katika miaka. La yakunu illa min indillah, hilo halili illa kutoka kwa Allah. Habari kama hizi huwezi kuzileta kwa makisio tu au kwa utabiri kama wakina TB Joshua.
au habari za waganga waganga tu hivi makuhani, la, ni habari zikiwa ziletwe kiuhakika min indillah. لا يكون إلا من عند الله هزيم إلا كتبهم بلز الله. ولذلك استغربه جدا بعض المشركين نكو سببه بس وليون جان جمهيل أمنه بعض المشركين من قريش قدك وقريش وراهن على ذلك أبا بكر الصديق رضي الله عنه نأكوه كيان رهانك وهيل أبو بكر الصديق كرهان من أتوانيك رهانك أفلان ورومي وتشند وفرسي وتشندوا أكوي كرهاننا وشركينا. وقد حقق الله الخبر لكو حقيقة أمي ثبتيش الله خباري فاستحق الصديق الرهن أكستهيك يا أبو بكر من الصديق رهاني. وهذا قليل من كثير سيأتيك تفصيله إن شاء الله تعالى. نهايا نمتاج كتك منك وتكوجه بمنوزي واك إن شاء الله تعالى. شيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى لبقوك سميشة كتبهيك كن تعليقياك يسمى لأن قريشا استبعدوا أن ينتصر الروم على الفرس وسباب ما قريش وليون بالي كوشيند ورومي كوشيند وفرس. ولكن المؤمنين بالله واليوم الآخر ولكن المؤمنين بالله واليوم الآخر لكن من يكون ومين الله نوان يكون ومين الله نسك يومش أيقنوا هذا ولليقينه لي. فراهنهم أبو بكر رضي الله عنهم فغلبهم أكوك رهاني واو أبو بكر رضي الله عنه أكوشيند. أخذ شيخ الإسلام من هذا أكتشكو فتوى شيخ الإسلام ابن تيمية كتبقنيه لي أنه تجوز المراهنة في مسائل العلم وما كنا جوز كوكيان رهاني كتك مسألة كعلم لأن هذه ليست من الثلاثة التي يجوز فيها الرهان kwa sababu hili si katika yale mambo matatu ambayo yanajuzu kuwekea na rehani. Lakinaha mas'alatu ilmin wama qalahu shaykhul islami huwa alhaq, lakini mas'ala ya ilmu na yale aliyosema shaykhul islami ndio haki. Lianna alilma naw'un min aljihad fi sabilillah, kwa sababu ilmu ni sehemu ni aina katika jihad fi sabilillah. Walakin idha kana qasdu alinsani mujarrad almughalaba, lakini yatakapokuwa makusudiwa ya mtu ni mujarradi ni utakasifu wa kushindana, fahali yajuzu lahu dhalik, je inajuzu kwake hilo la kuwekea na rehani? Mahallu nadhar, hapo ni mahali pa mtazamo. Ama idha kana maksuduhu idhhar alhaq, ama yakiwa makusudiwa yake ni kudhihirisha haki, hatta yabdhula kullu wahidin minhuma juhda, ili atoe kila mmoja katika wao juhudi yake, libayani alhaqi, kwa ajili ya kubainisha haki, فهذا لا شك في جوازه. هل هل لا شك جي يكون كواك. أما إذا قصد مجرد المغالبة أما تكف قصدية مجرد وكشندانا ففيها نظر كل دنياك نظر فلم تزام دنياك. إن نظرنا للمصلحة من ظهور الحق بقطع النظر عن نية الرجل فكتزام كل مصلحة كذهير حقي فمجنة كتم تزام نية يأنت قلنا يجوز نسمى يتجوز. وإن نظرنا إلى وعيد من طلب العلم نفكي تزاما كتك أوبان ووعيد ما كميو يكتفت علم ليماري به السفهاء إلي أبشاننا وبمباف أو ليجادل به العلماء أو وجدليائنا والعلماء فعليه الوعيد. بس جوياك كنا وعيد قلنا لا يجوز وما بيه يجوز. لكن الذي يظهر لي والله أعلم لكن للي أنبال لنذيركي ميمنا الله يمجوز زيدي أن نمنع من المراهنة بقصد الغلبة فقط نكزوية كوكيان رهاني كما كسودية كتكوشندت لأن هذا لا يصدق عليه أنه جاهد لتكون كلمة الله هي العليا وسبب هذا هل صدقي جوياك لسليه جوياك كوا أمي بيجان جهاد لإلي ليجون لأ الله سبحانه وتعالى ومامبو هاو يكوبيتنا نيني يوتين كتيا كماري نمامبو يا حرام na watu hawatakiwi kujiingiza katika vitu kama hivyo kwa sababu ni haram mtu anakula haram. Warawa al-Qadhi Iyad fi ash-Shifa, na amepokea al-Qadhi Iyad katika kitabu chake ash-Shifa anna Ata ibn Yasar sala Abdullah ibn Amr ibn al-As an sifati Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam kwamba Ata ibn Yasar alimuuliza Abdullah ibn Amr ibn al-As
kuhusu wasifu au sifa za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama faqala ajal akasema hivyo ndivyo wallahi innahu la mawsufun fi at-taurat na hapa kwa Allah hakika yeye Muhammad yeye mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kusifiwa katika Taurat bi ba'dhi sifatihi fil Qur'an kwa baadhi ya sifa zake zilizomo katika Qur'ani ya ayyuhan nabiyyu alipoambiwa ewe nabii inna arsalnaka shahida hakika sisi tumekutuma wewe hali ya kuwa ni shahidi wa mubashiran na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za bishara wa nadhiran na hali ya kuwa ni mwenye kutoa habari za kukhofisha kadhalika wa hirzan lil ummiyin na ni hifadhi kwa wasiokuwa wasiojua kusoma anta abidi wa rasuli nikuja hivyo wewe ni mja wangu na ni mtume wangu sammaituka al mutawakkil nimekuita wewe ni mtawakkil mwenye kutawakkali kwa Allah laisa bifadhin si mwenye tabia mbaya wala ghalidhin wala si msusuwavu wa moyo wala sakhabin fil aswaq wala si mwenye kupiga makelele kwenye masoko tabia yako ni nzuri na wala si msusuwavu wa moyo wala ukunta fadhan ghalidha al qalbi lam fadhu min hawlika lau ungelikuwa wewe na tabia mbaya msusuwavu wa moyo basi ungekukimbia ungechangukana wale uko pembezoni mwako ولا يدفع السيئه بالسيئه ولا هاوندوشي اووفو كو اووفو ولكن يعفو ويغفر لكن انا سامحه ولا يقبضه الله لا حتى مو اي الله حتى يقيم به المله العوجاء امتى اسماميشي كو نبي هويو مله اللي يكوندا كومبو بان يقولوا وما انا واسمه لا اله الا الله ويفتح به اعينا عميا ما اتفنغوا kwa sababu yake macho yaliyopofuka wa adhana summa na masikio yaliyoziba wa quluban ghulfa na nyoyo zilizofumba waruya mithluhu an Abdullah ibn Salam wa huwa radiyallahu anhu wa huwa alladhi kana rais alyahud na imepokewa mfano wake kutoka kwa Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu na yeye وهو الذي نهي امباي كان رئيس اليهود alikuwa ni kiongozi wa mayahudi falam tu'mihi riyasa haukumpofua yeye uongozi falam tu'mihi riyasa haukumpofua yeye uongozi hatta yatruka ad-din al-qawima ili aiache dini iliyonyooka alikuwa ni kiongozi kwa mayahudi lakini ilipokuja haki akaikubali hakuangalia mambo ya uongozi wake kama nitakosa uongozi وكذلك كعب الاحبار نفيكو هيفو كعب الاحبار وفي بعض طرق الحديث لكت كبابي انجيه ذا حديث مكوجا ولا صخاب في الاسواق ولا سمن يكبيج ماكليله سكون ولا قوال للخناء ولا سمن يقسم منن يهوفيو اسدده لكل جميل ننمفنيا سوا وكله اللي هو زوري واهب له كل خلق كريم لن تنفع يهيه كلا تبيه تكوفو ولا سخاب في الأسواق ولا سمن يكبج مكليل سكون ولا قوال للخناء لا ولا سمن يكسم منين يهوفيو أسدده لتنفع يهيه سوا يهيه لكل جميل وكلا جنب زوري وأهب له كل خلق كريم لن تنفع يهيه كلا تبيه تكوفو واجعل السكينة لباسه na mtaufanya upole ndio vazi lake walbirra shiarahu na wema ndio alama yake wattaqwa dhamirahu na uchamungu ndio dhamiri yake walhikmata maqulahu na hikma ndio maneno yake wasidqa walwafaa tabiatahu na ukweli walwafaa na kutekeleza ahadi tabiatahu ndio tabia yake walafwa walmaarufa khuluquhu na kusamehe kupuuza kwa sababu kija yaafu na yaghfir alafu la maana kupuuza alghufran maana kusamehe lakini pia na wakati mwingine walafu ina maana kupuuza walmaaruf na kutenda wema khuluquhu ndio tabia yake waladla na uadilifu siratahu ndio mwenendo wake walhaq shari'atahu na haki ndio sheria yake walhuda imamahu na uongofu ndio kiongozi wake والاسلام ملته نو اسلام ديو مله yake واحمد اسمه نجنا لكن احمد كما اللي بيقول واذ قال عيسى ابن مريم يا بني اسرائيل
إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. اسمه أحمد نسمى وأحمد اسمه أهدي به بعد الضلال لتأنغوز فسرب يكبتي يي بعد أكتف وأعلم به ننتفنديش فسرب يكي بعد الجهالة ننتفنديش فسرب يكي بعد أجينغ وأرفع به بعد الخمالة ننتمنينيو يي بعد يونيونغ الخمالة كما أنا يونيونغ وأسمى وأسمي به بعد النكرة ننتمتاج يي بعد كتجلكانا وأكثر به بعد القلة ننتم كثيرشي يي بعد الوشاة وأغني به بعد العيلة ننتم تجريش يي بعد الفقير وأجمع به بعد الفرقة ننتقسان قدلياك بعد كتنغانا وأؤلف به بين قلوب مختلفة ننتونغانيش بسبب يكيي نيويو كتيا نيويو سنك مختلفيانا وأهواء متشتتة نما بينزي ينك متوانيكا وأمم متفرقة نأمة زنك تفوتيانا وأجعل أمته ننتوفاني أمواك خير أمة أخرجت للناس نأمة بورا أولي ظهر شكوات عامة القاضي عياض نتقع الشفاء بتعريف حقوق المصطفى. وقد أخبر عليه الصلاة والسلام عن صفته في التوراة نا أميلزي أمتم صلى الله عليه وسلم قوس وصفواك كتك التوراة فقال كسيما وهو الصادق الأمين نهل يكوين مكويل ومنيف عبدي أحمد المختار مولده مكة مجوانب أحمد منك تقولي ومزازياك لمكة ومهاجره المدينة نمهل باك باكهمية لمدينة أو قال طيبة أو لسم طيبة وأمته الحمالون الله على كل حال na umma wake ni wenye kumsifu mno Allah kwa hali zote ala kulli hal kwa hali zote wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kwa hizi ni katika zile alminan au almakrumatu ilahiyya alizokirimiwa mtume sallallahu alayhi wa sallama kabla an-nubuwa. نسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا ونعوذ به أن نغتال تحت أقدامنا وينفعنا بما علمنا إنه جواد كريم. طيب الصلاة.